Haleluya, haleluya. Nami nipende kumshukuru mchungaji, mtampa salamu zangu na mwinjilisti na viongozi waliopo pamoja na kamati ya maandalizi ya semina. Mungu awabariki sana. Kwa wale ambao hatukuwa nao kuanzia Jumapili, semina yetu ina somo linalosema kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Kushughulikia aina mbalimbali za mauti. Maana ya neno mauti, mauti ni roho ya kifo inayokuja kuua na kuondoa uhai wa mtu, uhai wa vitu alivyo navyo, uhai wa uchumi alionao, uhai wa mipango mizuri alionayo, uhai wa maendeleo ulionayo, kazi mlizo nazo, tumeongezea na uhai wa fedha mlizo nazo, tukaongezea pia uhai wa mawasiliano. Mawasiliano yakiharibika yakafa, na mambo yako yanaharibika yanakufa kwa sababu umekosa mawasiliano. Yanaweza yakaharibika, yanaweza yakafa. Shetani ana mbinu nyingi, na huyo mauti jina lake ni shetani mwenyewe. Biblia inaniambia kwenye kile kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Ayubu 28 mstari wa 22 na wa 23. Biblia inasema uharibifu na mauti usema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti usema, katika ulimwengu wa roho anayezungumza ni mauti na uharibifu, na huyo mauti anaitwa shetani. Maana yake shetani ndiye anayeongea, wachawi ndio wanaongea juu yako, washirikina ndio wanaongea habari za maisha yako, habari za watoto, habari za familia, habari za ule ukoo. Katika ulimwengu wa roho uharibifu na mauti usema, haya ni maroho yanayotembea pamoja, yanafanya kazi pamoja, yanakaa pamoja, yanashirikiana. Na nimekupa mistari ya kutosha kabisa kwamba mauti inaweza ikaingia ndani ya mtu, ndani ya vitu, ndani ya uchumi, ndani ya mipango mizuri, ndani ya mawasiliano mlionayo. Na nilikupa vyanzo vyake au uhalali wake. Utendaji mwingi wa dhambi unaruhusu mauti na uharibifu kuingia. Ili kuwazuia wasiingie, kaa mbali na dhambi za kila aina. Kaa mbali na marafiki wabaya. Kaa mbali na hayo mambo. Mtaanza kuona ile mauti na uharibifu haiendelei kwenu. Kwenye mabano tuliweka neno kifo au msiba. Manake maombi yakichelewa, msiba wake utatokea kabisa. Kifo kitampata, mauti itampata, akifa atapoteza uhai wa maisha yake. Kuna wakati tunaiona mauti imeingia kwa mtu ila bado hajafa, lakini kwa kweli kila kitu cha maisha yake kimekufa, kimeharibika. Na Biblia inasema tunapotoka kwenye mauti tunaingia kwenye uzima. Msiwe mnasahau hilo neno. Kila mara ukimaliza maombi ya vita kwa habari ya kumshughulikia mauti, toka kwenye mauti ingia kwenye uzima. Ule uzima ni Yesu. Manake unavotamka, unatamka kwa ushindi. Yule mauti ni shetani. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, fahamu zako ziwepo, yani natoka kwenye mauti ya shetani, mauti ya waganga, mauti iliyopangwa, mauti iliyoandaliwa, mauti iliyowekwa, mauti ninayoishi nayo, mauti ninayotembea nayo, mauti inayoniwinda, mauti inayonitangulia,
mauti inayonifuatilia, toka kwenye mauti, ingia kwenye uzima. Ngoja nitoe ushuhuda wa kweli ambao nimekutana nao. Mtoto mmoja akaniambia, mwalimu, sisi nyumbani kwetu kila kitu kilikufa, mpaka vitanda vilivunjika. Kuna ambavyo ilibidi watafute fundi atengeneze, lakini anasema pamoja na kutengeneza, mauti na uharibifu uliendelea tu mpaka wazazi wakafilisika kabisa. Siku nawaambia kwamba kuomba unatakiwa uombe kwa imani, na imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Yani ninapoomba lazima nimwamini Mungu sawa sawa na neno lake, yeye ataliangalia na kulitimiza. Anachotafuta ndani yangu ni imani na uhakika ya kwamba ninachosema lazima nipokee. Amen. Yule mtoto akatoka kwenye semina, akaenda nyumbani, akafika akamwambia, mama, mimi leo naondoa hivi vitu kwenye mauti na viweka kwenye uzima, na ule uzima si ni Yesu. Mtoto akaanza maombi ya toba, akaomba akaomba akaomba, akamaliza akaanza kutamka, anavitoa vitu kwenye mauti anaweka kwenye uzima. Akawa anashika pasi, anashika redio, anashika TV, akashika friji, akaenda jikoni akashika jiko, kuna baadhi ya vitu alivishika. Alafu akachukua hatua ya imani, akaanza kuweka pasi, akawasha pasi, pasi ikawaka. Ikawaka pasi. Kwa nini? Pepo la mauti lilitoka kule ndani, uzima ukaingia mahali pale. Sasa kumbuka, panapokuwepo na uchawi na uganga na ushirikina, lazima ujue ya kwamba hawa ndio wanaofanya ule uharibifu. Lakini kwa imani, Yesu anao uzima. Haleluya, haleluya. Njizoeze kuomba kwa imani. Imani inakupa uhakika. Imani inavunja mipaka ya kwamba haiwezekani. Yakishindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya, haleluya. Haleluya tena. Na waliposhuhudia, nikamwambia yule mama, hii ni imani kubwa sana, kwamba vitu kule ndani vimekuwa vizima. Kuna ambavyo vitamhitaji fundi aje na misumari na nyundo aweze kugonga, maana waliharibu sana kule ndani. Lakini kuna ambavyo viliinuka kabisa, vikawa vizima. Liamini neno la Mungu. Amen. Mauti inazo njia, mauti ina malango, mauti ina mahali pake. Na Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa 14 na wa 15, utaona Biblia inamtaja shetani ni mwenye nguvu za mauti, na sisi tunalo neno la uzima la ushindi kabisa, kutusaidia kuingia kwenye maombi, kupambana mpaka tunawekwa huru. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asubuhi ya leo tutaangalia kipengele kifupi, kwa sababu ya muda sitatumia muda mrefu sana, nitatumia dakika chache. Kwa habari ya ndoto, ndoto za mauti, ndoto za misiba, ndoto za kuzikwa, ndoto za kuzika, ndoto za majeneza, ndoto za makabulini. Kama unapita kwenye hiyo changamoto, neno la Mungu litakusaidia kujua. Ukiota ndoto za aina hii au sio ndoto za aina hii, niongee ujumla wa zile ndoto. Amen. Jambo la kwanza, ukiamka usingizini, fanya maombi ya vita. Jambo la kwanza, ukiamka na hiyo ndoto, fanya maombi ya vita. Ndio maana ndoto hizi wanaota waliookoka na ambao hawajaokoka. Wewe jua yafuatayo: tumia damu ya Yesu, tumia jina la Yesu, pambana na hiyo ndoto uliyoiota. Narudia tena, usiendelee kulala. Amka, toka kitandani. Usiombe umepiga magoti, omba unatembea au umekaa. Tumia damu ya Yesu,
Ingiza ndani ya hiyo ndoto. Anza kushughulika na ile ndoto. Omba mpaka usikie mzigo wa maombi umeisha. Msukumo wa kukemea umeisha. Hali ya wasiwasi imeisha. Yani hakikisha ukiwa unasema amen, ndani yako kuna ujasiri ya kwamba nimepigana ile vita. Amen, amen, amen. Kama utakatisha yale maombi ukalala, utagundua ndoto itajirudia tena. Maana yake Roho Mtakatifu anakuambia ulikomea njiani kwenye maombi ya vita, uliishia njiani. Amka, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena. Ndoto, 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 iwe ya mauti au sio ya mauti. Jambo la pili, toka ndani ya hiyo ndoto. Watoe watu wa familia ndani ya ile ndoto. Nilikwambia walengwa wa kwanza kwa habari ya mauti na viashiria vinavyowatokea. Mlengwa wa kwanza ni wewe mwenyewe. Mlengwa wa pili ni aliye karibu sana na wewe, mke, mme, baba, mama walio hai, ndugu zetu walio hai na watoto wetu walio hai. Hawa ni walengwa wakubwa wa pili kwenye hiyo ndoto. Mungu anaweza akakuletea hiyo ndoto, anaamini kabisa unazo nguvu za kuomba. Yaani usione kwamba unaota, mbingu inajua wewe unaweza kupigana hiyo vita. Unahitaji tu kufanya toba kwa sababu hukuomba. Na kwa sababu hukuomba, msiba uliingia nyumbani kweli. Na kama ungeliomba, ungelimwepusha na ile mauti. Sasa usipuuzie tena. Naongea na watu hapa. Usipuuzie tena. Toka ndani ya hiyo ndoto. Hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu, muweke aliyeiandaa ile ndoto. Wewe toka, muingize aliyeandaa ile mauti. Wachawi, waganga, washirikina, wasiokupenda ni wengi, wakuchukiao ni wengi, wenye wivu ni wengi, amchukiae ndugu yake ni muuaji. Nimesema sana na wewe hapo mwanzoni wakati tunaendelea kusoma. Hatua ya nne, si ndio? Yes. Hatua ya nne, iandike hiyo ndoto. Haijalishi ziko ngapi. Kaa chini, anza kuandika zile ndoto, ndoto ya kwanza, ndoto ya pili, na matukio yake. Usisahau yale matukio. Walikuwa wanakukimbiza, walikuwa wanakuchoma sindano, walikubeba wakakupeleka wapi? Iandike ile ndoto na matukio yake. Iandike ile ndoto. Haijalishi ziko ngapi. Alafu tunza lile daftari ya zile ndoto. Hatua ya tano, omba tena sawa sawa na ulivyoiandika ile ndoto. Rudia yale maombi tena. Peleka damu ya Yesu. Anza kuvunja, anza kukemea, anza kuharibu, anza kuangamiza, anza kukataa. Umeona matukio gani? Kataa. Kataa kwa niaba yako na wengine. Rudia tena kuomba maombi ya vita. Hiyo ni hatua ya tano. Hatua ya sita, tafuta tafsiri ya ile ndoto kwa watafsiri sahihi. Watafsiri sahihi. Tafuta tafsiri ya ile ndoto. Mtafsiri wa kwanza ndani yako ni Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wamumsikii Roho Mtakatifu, tafuta watumishi walio sahihi. Na akiwa anakupa ile tafsiri ya ndoto, hakikisha ndani yako nitapata viashiria viwili. Hivi anavyonitafsiria ni kweli au si kweli? Nitajuaje? Jambo la kwanza, akitafsiri tofauti nitakosa amani. Akitafsiri sawa sawa nitapata amani. Mambo mawili. Akinitafsiria tofauti nitakosa amani. Akipatia tafsiri nitapata amani. Ndio maana anza na Roho Mtakatifu kwanza. Na ukitulia naye, ukiona ile ndoto, hata wewe unaweza kupata tafsiri hata kabla ya kutafsiriwa ndoto. Sasa tunachokosea, wengi sana wakiota ndoto, ziwe za mauti au sio za mauti, unachokosea huwa huombi. Eti ukiamka unaanza kutafuta tafsiri za ndoto.
wakati lile jambo limeshafika mwisho. Ukiota ndoto yoyote mbaya ya mauti, maana yake itatimia nusu saa mbele, dakika chache zilizoko mbele, iwe ya mauti isiwe ya mauti, itatimia dakika chache sana zilizoko mbele yako. Kwa hiyo muda unatafuta tafsiri, wenzako wanakamilisha mpango wao. Muda unatafuta waombaji, wenzako wanakamilisha mpango wao. Nimesema hivi, uwe unajua kuomba, hujui kuomba. Unajua kukemea, hujui kukemea. Itumie damu ya Yesu. Amen. Kwa damu ya Yesu nafuta, kwa damu ya Yesu navunja, kwa damu ya Yesu naharibu, kwa damu ya Yesu naangamiza, kwa damu ya Yesu nabomoa, kwa damu ya Yesu nakataa. Omba hata kama ni kidogo. Onyesha imani yako mwanzoni, angalau uwe umetuanzishia hata mwanzo. Kama ulikuwa umepanga ule msiba unatimia ndani ya dakika 10-15 zilizoko mbele, ile damu ya Yesu itasambaratisha ule msiba. Usitafute, nimekuambia tafsiri ya ndoto ni hatua ya mwisho, sio hatua ya kwanza, ni hatua ya mwisho. Amen. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 33 mstari wa 15, no, mstari wa 14 mpaka wa 16. Kitabu cha Ayubu, Ayubu 33, nianze na mstari wa 14. Amen. Okay, tusome kwa pamoja. Kwa kuwa Mungu unena mara moja. Rudia tena, ongeza sauti. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui. 15. Katika ndoto, rudia tena. Katika ndoto, rudia tena. Katika ndoto, nirudishe mstari wa 14. Tuanze tena. Kwa kuwa Mungu unena mara moja, na hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hatambui. 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. Rudia tena, ongeza sauti. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiapo watu, katika usingizi kitandani. 16. Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Endelea. Ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Weka pause kidogo. Ile ndoto, Biblia inasema Mungu anaweza akasema na wewe mara ya kwanza, akasema na mara ya pili. Kama hukutambua au hukuelewa, anaweza akakusemesha tena. Leo nataka nikwambie hivi, uzembe weka pembeni, usipuuzie tena. Hakikisha unakuwa mwepesi kuinuka saa ile ile ndoto imeisha, shambulia, kwa sababu ni Mungu anayesema na wewe, na ni Mungu amekuja kuyafungua, kuyafunua masikio yetu ili aweze kusikia ambacho anataka kutuambia. Kwa lugha nyingine ni kuambia hivi, ndoto ni moja ya sauti ya Mungu katika maisha yako kupitia Roho Mtakatifu. Ni sauti ya Mungu, ni Mungu anakusemesha juu ya hiyo ndoto. Haleluya, haleluya. Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16. Basi nililetewa neno kwa siri, sikio langu likasikia manongono yake. Neno la siri katika ulimwengu wa roho, walikuwa wanafikiri ni siri, lakini Mungu amekuletea siri zao kwa njia ya ndoto. Usingizi mzito unapokuwa umelala kitandani. 13. Katika mawazo yaliyotoka katika maono ya usiku, hapa usingizi mzito uangukiapo wanadamu. Mstari
wa 14, hofu iliniangukia na kutetema, iliyoitetemesha mifupa yangu. 14, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. 16, hivyo pepo ilisimama kimya nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Mahali popote mauti ilipo, shetani yupo, wachawi wapo, waganga wapo. Unapoyota ile ndoto, ujue walikuwa pale pale, ila Roho Mtakatifu alidaka ule mpango mbaya, akadaka mawazo yao, akadaka siri zao. Ndio maana huwa unasikia wanawaambia, wako pale pale. Usifikiri ukiota ndoto yule adui yuko mbali. Hayuko mbali, yuko pale pale, pale pale. Na ndio maana ulipoamka wengine walisisimka nywele, mwili ukatetemeka, hofu ikaingia. Ayubu anasema sikuona vizuri sura zao, sikuona vizuri sura yake. Maana alikuwepo, akaficha ile sura. Na Mungu angelikufumbulia ungelimuona vizuri. Ndio maana kwa nini ulipoamka ukuomba? Kwa nini ukuomba? Mama mmoja akaniambia, mwalimu, nimepatwa na ndoto mbaya. Na ile ndoto ikatimia. Nikamwambia ndoto ya aina gani? Akaniambia niliota ndoto nimelala usiku, wakaja wamama watatu na wafahamu, wakaingia chumbani kupitia dirishani. Mmoja amevaa kaniki nyeupe, mmoja ana kaniki nyeusi, mmoja ana kaniki nyekundu. Wameshika kisu. Wakazunguka kile kitanda cha yule mama, alikuwa mjamzito, mimba miezi 7. Akasikia wananongona, yani wanaongea kabisa. Sasa mbona huyu ni mama fulani? Mbona na huyu ni fulani? Mbona na huyu ni fulani? Ndio, hata Biblia inasema sura zao, lakini yeye alitambua mpaka sura zao. Akasikia wakisema, kata tumbo hapa, chana kuanzia hapa, toa huyo mtoto humo ndani. Yani alisikia kwa masikio yake. Kwa masikio yake kabisa akasikia. Yule mama akisema ali mdoto ilienda, wakaanza kubishana, wakaanza kubishana, wakabishana. Yule mmoja akashika kisu akashindwa, wa pili akashika akashindwa. Yule mwenye kaniki nyeusi aliyekuwa na kilemba chekundu akashika kile kisu, akachana tumbo la yule mama. Akatoa mtoto kule tumboni, alikuwa wa kiume. Akamuonyesha na yule mtoto. Jamani, ni ndoto, naongea na mtu hapa. Ni ndoto. Akamuonyesha na yule mtoto na jinsia yake. Wakamaliza wakatoka naye dirishani. Yule mama akamka akiwa anasisimka, akiwa anatetemeka, alafu anahema kwa nguvu, alafu akapiga kelele. Mume wake akamwambia, "Hey, hey, hey. Ni nini?" Akasema ndoto. Hii ndoto iko hivi. Akamwelezea mume wake ile ndoto mwanzo mpaka mwisho. Mume wake akamwambia, "Oh, sweetie, mbona unawaza operation? Hiyo operation haitatokea. Ona tafsiri mbaya ya ndoto." "Lala sweetie, lala sweetie." Akalala. Kumbuka hatua nilizokupa. Ukiamka usishirikishe wapili yako. Ukiamka kosa ni hilo. Wakalala. Kamka asubuhi, huyu mama huwa anachota maji nyumba kama ya tatu, kutoka nyumbani kwake hakuna maji, anapeleka ndoo zote. Alafu yule kizikishajaa, mume wake na kijana wa kazi wanakuja wanamsaidia akishamaliza kulipa. Amefika kwenye kisima cha maji, akamkuta mmoja wa wale wakina mama kisimani kabisa. Yani alipoamka alikutana naye kisimani. Yule binti akawasalimia wale watu pale kisimani, wakaitikia marahaba. Yule mama akasema, "Hujambo mjukuu wangu, mtoto tumboni anacheza." Walioko kisimani wakashtuka. Alivondoka yule mama aliyezungumza naye, wakamwambia, "Dada, we umjui huyu mama? Huyu mama kwenye mtaa wanamsema si mzuri." Jamani, naongea na watu hapa. Kwa nini ulipoamka ukakutana naye ukashtuka zaidi? Roho Mtakatifu anakuambia, kwa nini ulizembea kuomba? Na yule mama akazungumza naye, mtoto anacheza. Yule dada akashangaa sana hili neno. Kwa nini neno la aina hii? Wale watu kisimani wakamwambia, "Huyu mama si mtu mzuri kwenye huu mtaa."
Jifikirie sana, jifikirie sana. Yule dada akaendelea kuteka maji yake, akamaliza akabeba ndoo ndogo, aende amsimulie mumewe kwamba ile ndoto na yule mtu nimekutana naye kisimani. Muda anatoka kisimani na kale kandoo kadogo. Hakufika nyumbani. Amefika njia panda karibia na nyumbani, akasikia kama mkanda unaachia kwenye tumbo. Mama mjamzito unanielewa. Akasikia kitu kinachana chini ya tumbo. Shwa! Akaanza kubreed. Anafika nyumbani kwake, breed ilikuwa kubwa, akadondoka kibarazani akazimia. Mtoto akakimbia ndani. Baba, baba, mama, mama njoo uone mama, mama. Walibeba mama hajitambui, kimbiza hospitalini. Kufika hospitalini daktari anasema hivi, "He, mbona mtoto alishafia tumboni?" Sasa swali langu, hivi mtoto alifia tumboni saa ngapi? Je, alifia tumboni? Alifanyaje? Alichukuliwa tumboni. Asubuhi ni matokeo tu. Kosa lake. Alipomshirikisha mmeo, mmeo akatafsiri ndoto tofauti. Tofauti. Usitafute kwanza tafsiri ya ndoto. Ingiza damu ya Yesu ndani ya ile ndoto uliyoiota. Haleluya, haleluya. Unaona tunavyokosea. Nikamwambia yani wa ubebe mimba wenzako wajichukulie. Walimchukua akiwa tumboni kabisa. Asubuhi ni matokeo tu, lakini walishaondoka naye. Ndoto ni ndoto. Alipuuzia ile ndoto. Kukapita mambo magumu kama ambavyo na wewe huwa unapuuzia. Wale wote ambao hamkuziombea zile ndoto, maana yake zile ndoto bado zipo na zinaendelea kutenda kazi kama ulivyoota. Maana yake asubuhi ya leo kwa dakika chache tutahakikisha tumeifuta kwa damu ya Yesu. Kama hukuiombea bado ipo, na ile vita bado ipo, na wanaokusumbua bado wapo. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya kwanza. Nianzie kusoma mstari wa 18. Hii habari tunaifahamu sana. Hapa utaona ndoto hizi zinapokuja kwako, kuna nini ndani ya zile ndoto? Utaona habari ya kuzaliwa kwake Yesu. Yesu alikuwa na mamae, Yesu alikuwa na baba yake. Okay, tuanze kusoma kanisa. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumuacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema. Weka pause kidogo. Anza kusoma na mimi tena. Basi alipokuwa akifikiri hayo. Ongeza sauti. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Rudia, malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Rudia tena. Malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa nini nimerudia sana? Malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Malaika wa Bwana alikutokea katika ndoto. Huwa mnafikiri wewe huwa kuna wakati uelewi nani kakutokea? Ni malaika wa Bwana. Yani Mungu ametuheshimu mno mpaka anamtuma malaika wake anakuja na ile ndoto na anakuambia. Wewe ulipoamka ukapuuzia tu, unahitaji toba. Maana yake umemdharau mpaka malaika wa Mungu. Kakuletea anakuambia halo, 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 halo. Na akamwambia nini? Usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Tena alikuwa anamwambia kwenye ndoto. Kwa usipuuzie, kwa sababu Mungu anakupenda sana na Mungu anakuheshimu sana mpaka anamtuma malaika wake kutoka kwenye madhabahu yake kuja chumbani kwako umelala kitandani. Ni heshima ya ajabu, lakini wewe ulidhalau ile heshima. 21.
Nae atazaa mwana. Hii jamani ni ndoto iliyoandikwa. Nae atazaa mwana. Nawe utamuita jina lake Yesu. Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake katika dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, na watamuita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, turudie pamoja, naye Yusufu alipoamka katika usingizi, weka pause kidogo, alikuwa bado anaota. Hii ni ndoto iliyoandikwa. Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya nini? Tuendelee. Alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Roho Mtakatifu alitegemea ukiamka, omba sawa sawa na hayo maagizo. Chukua hatua sawa sawa na hayo maagizo. Ambacho tunachelewa, we kwa nini unasubiri tafsiri ya ndoto? Kwa nini ulipoamka ulilala tena? Hii haijakaa sawa. Hii maana yake amsomi neno. Yusufu alipoamka hakutafuta tafsiri ya ndoto. Alifanya sawa sawa na malaika wa Bwana alivyomwambia. Asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamuita jina lake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo sura ya pili. Twende sura ya pili. Mathayo sura ya pili, nianze mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia haya alifadhaika, na Yerusalemu pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Betlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Betlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe miongoni mwa watawala wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawatuma Betlehemu akasema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto, na mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nikamsujudie. Sasa swali, hivi Herode alikuwa anakuja kumsujudia Yesu? Alikuwa anakuja kufanya nini? Kumuua. Twende. Nao walisikia maneno ya mfalme, walishika njia. Na tazama ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia mpaka iliposimama juu ya mahali alipokuwa hapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamae, wakaanguka wakamsujudia. Nao wakisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Hebu rudia tena. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Walionywa na nani? Kwenye ndoto. Zinaweza zikaja ndoto za maonyo kabisa. Unaambiwa halo, halo, halo. Ndoto ilikuwa ina maonyo, maanake kulikuwa na makaripio. Bwana aliongea kwa ukali ndani yao, msimrudie Herode. Wakaenda zao kwa njia nyingine. Nini kilitokea? Tuendelee. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu tena katika ndoto akisema, ondoka
umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hadi nitakapokuambia, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amuangamize. Yani nimeipenda hii ndoto. Hii ndoto ilikuja na Herode. Herode anatafuta roho ya mtoto. Ilikuwa wazi kabisa ile ndoto. Ndoto ilikuja na jina la mtu ndani. Kimbia, hakuruhusiwa kuomba, hakuruhusiwa kukaa. Aliambiwa run. Usiku ule ule aliamka akakimbia. Jamani, kuna ndoto huwa zinakuja zinakuambia kabisa, si leo ni kesho. Usisalimiane naye, usilale kwa fulani. Yaani ndoto zina maelezo sana. Hizi ndoto zina maonyo. Malaika wa Bwana akaenda kwa Yusufu tena kwenye ndoto akamwambia, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, kimbilia Misri. Ondoka, sio kaa, kimbia. Sio kwamba Mungu alikuwa hana uwezo na Herode, alikuwa nao. Ila tu ndoto inasema ondoka. Ondoka, usiombe, usikemee, ili mwambie ondoka. Kimbilia Misri, usiku ule ule wakakimbilia Misri kwa sababu Herode anamtafuta mtoto amuangamize. Kuna ndoto huwa zinakuja wazi wazi kabisa, zina watu tunawajua, watu wanaongea, watu wanajadiliana. Kuna wakati unasikia sauti ni ya fulani. Naongea na mtu hapa. Tuendelee mbele. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Akakaa huko hadi Herode alipokufa, ili litimie neno lilonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhiakiwa na wale mamajusi, aligadhabika sana, akatuma watu, akawaua watoto wote wa kiume waliokuwa huko Bethlehem na viungani mwake mote, kuanzia wenye miaka miwili na chini yake, kwa muda ule aliouhakikisha kwa wale mamajusi. Akaona sasa hawa waandishi walioenda kuandika hawajanipa taarifa sahihi ili nibahatishe, maana simjui Yesu yuko wapi. Nia yangu ni kumuua. Akaamua kuua watoto wote. Yaani anayetafutwa ni Yesu. Sasa mauaji ya watoto wote ya nini? Kwamba alipokukosa akaona bora abahatishe. Auwe mke, auwe watoto, auwe biashara, auwe kazi. Hanyamazi Herode. Hanyamazi Herode. Aliua watoto wote. Na Biblia inasema mstari wa 17, ndipo likatimia neno lilonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikiwa Lama, kilio na maombolezo mengi, laheri akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawapo tena. Herode alipofariki, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto Misri. Yaani jamani, angalieni, hizi ni ndoto. Hizi tunazosoma hapa ni ndoto. Baada ya Herode kufa, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu tena kwenye ndoto akiwa Misri. Ehe. Ndoto hiyo akasema, inuka, mchukue mtoto na mamae, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Ni ndoto inamwambia, usifikiri kwamba alienda Misri akakaa kimya. Alienda Misri akaendelea kuomba, aliendelea kuomba, aliendelea kuomba mpaka malaika wa Bwana akamletea ujumbe tena, akamwambia sasa wamekufa waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto. Mwanzoni tunaona malaika wa Bwana anamwambia Yusufu, Herode anatafuta roho ya mtoto amwangamize. Kwenye huu mstari, akiwa Misri wamekufa, manake waliongezeka. Waliongezeka, Herode na wenzake wamekufa waliokuwa wanaitafuta roho ya mtoto. Kwa hiyo endelea kidogo. Akainuka akamchukua mtoto na mamae, akaenda katika nchi ya Israeli. Endelea. Lakini aliposikia ya kwamba Arikelao anatawala huko Yudea, mahali pa Herode babae, narudia tena, lakini aliposikia ya kwamba Arikelao anatawala Yuda, mahali pa Herode babae,
aliogopa kwenda huko, naye akiisha kuonywa katika ndoto, ndoto nyingine tena, akaenda pande za Galilaya. Jamani, ni ndoto. Wakati anaenda, anarudi, anaambiwa rudi sasa na mtoto. Akapewa taarifa, aliyekalia kiti cha Herode ni mtoto wa Herode, ni wale wale. Akabadilisha mwelekeo, akaenda njia nyingine. Biblia ni ajabu sana, ila wewe ulipuuzia ndoto. Ulipuuzia ndoto. Ndoto inaweza ikakwambia wazi wazi kabisa kabisa kabisa, mwanzo mpaka mwisho. Okay. Kwa nini Mungu azungumze zaidi kwenye ndoto tofauti na sauti zingine, maana na sauti nyingi? Kwa nini aseme sana kwenye ndoto tofauti na sauti zingine? Maana yake, jambo la kwanza, watu wengi tuko bize asubuhi mpaka jioni, na ule ubize sio mbaya, ni ubize wenye mafanikio, ni mfanya biashara. Muda huo hawezi kusikia ile sauti ya Mungu. Ni daktari anatibu, ni mwanafunzi anasoma geography, chemistry, physics. Kuna muda niko bize tu, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni niko bize kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanasoma vizuri. Wengine ni wafanya biashara, tuna walimu, tuna madaktari, tuna maengineer, kuna watu wameajiriwa, kuna watu wamejiajiri wenyewe. Mungu anaheshimu sana hayo mafanikio. Muda umemaliza, muda wa kazi. Amemaliza kusoma. Hata akikaa kwenye daladala anakwenda nyumbani, akilala dakika chache, na usingizi wao unaletwa kwa makusudi. Kwa nini? Roho Mtakatifu anataka kusema. Mungu anataka kusema na wewe. Sema amen. Sema amen. Ndio maana mtu anaweza kapitiliza vituo vya daladala mpaka daladala inageuza. Ni usingizi mzito. Ndoto zimeingia karibu tano kule ndani. Muda analala dakika chache, ndoto zinaanza. Mungu anasema hivi, ngoja nimwambie sasa ametulia. Sasa ametulia, huyu mwanafunzi ameshatulia sasa. Kamaliza kusoma physics. Tumwambie, ghafla ile ndoto inaanza kuja. Ghafla ile ndoto inaanza kuja. Ghafla ile ndoto inaanza kuja. Siku moja mtoto wangu wa kwanza aliota ndoto. Wakati nawahi asubuhi kumwaisha kwenye school bus, ilikuwa inawahi mno. Akaniambia mami, wakati namnyosha uji, mami, ndoto. Nikasema ehe, nielezee. Akanieleza ile ndoto, nikasema nikakatisha kumpa uji. Nikaambia nifuatishe maneno haya. Msipuuzie ndoto za watoto. Niliomba naye nifuatishe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nilifuta, nilifuta, nilivunja, niliharibu, niliharibu, niliharibu. Nikamtoa ndani ya ile ndoto, nikawaweka maadui ndani ya ile ndoto. Kumbuka ya kwamba ile mauti haikumpata Yesu, ilimpata Herode mwenyewe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baadaye nikampeleka kwenye school bus. Mtoto wangu anapenda kukaa mbele tu kwa dereva, hapendi kukaa nyuma. Siku hiyo akakuta watoto wenzio wameshakaa mbele, akasema why mami? Nikasema kaa nyuma. Akakaa nyuma. School bus ilipata ajali, dereva na wale watoto wawili waliokuwa pale mbele walichomoka kwenye kioo, wakatupwa ngambo. Ilikuwa inampata binti yangu. Sio kwamba sikuombea na school bus, niliombea na wanafunzi. Kwa nini alitokea? Hata mimi sijui. Herode aliua watoto wote, akamkosa Yesu ndani. Walivunjika mikono wale watoto, dereva aliumia sana kifua, alipasuka kwenye vichwa. Unajua walitoka, dereva na watoto wawili, walitoka kwenye kioo cha mbele. Ni ndoto. Sikuichelewesha, muda ule ule nilishambulia saa ile ile. Nisingeomba. Wale watoto wakukaa shule karibia zaidi mwaka, wamefungwa mapiopi. Ni ndoto. Wewe ulipoamka, kwa nini ukuomba jamani? Kama ukuomba, ile ndoto bado ipo, ile mauti bado ipo, lile agano bado lipo, kila kitu ulichokiota bado kipo. Hukuomba. Nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda
maisha yao hata kufa. Waliitumia damu ya Yesu mpaka ile mauti haikutimia kwao. Amen. Amen. Tusimame. Yesu unipe naye kwako kwa kona kimbilia ni wewe. Sema Bwana Yesu. Asubuhi ya leo. Naomba unisamehe tena. Naomba unisamehe tena. Kwa kupuuzia. Ndoto. Mbaya. Za mauti. Tofauti. Naomba unirehemu. Naomba unisamehe. Kupitia damu yako. Iliyomwagika. Pale msalabani. Nitakase tena. Mwili wangu. Moyo wangu. Nafsi yangu. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Asubuhi ya leo. Uzembe. Uvivu. Wa kuomba. Kuanzia leo. Naomba nguvu mpya. Ya kuomba. Ya kupambana. Na mapepo. Na shetani. Wachawi. Waganga. Washirikina. Na ndoto zote mbaya. Na za mauti. Kupitia damu ya Yesu. Iliyomwagika. Pale msalabani. Na iachilie sasa. Endelea. Endelea. Peleka damu ya Yesu kwenye hiyo ndoto. Kwenye hiyo ndoto. Vunja sawa sawa na ulivyoota. Pambana sawa sawa na ulivyoota. Shambulia sawa sawa na ulivyoota. Piga na vita. Wengine hawaombi. Hakuna ambaye haoti ndoto. Mandato mengi yametimia kwa sababu hatukuomba. Ndoto za kuibiwa. Ndoto anakimbiza. Ndoto anazikwa. Ndoto za majeneza. Jeneza linaingia nyumbani. Tena kuna wakati mnaota majeneza mengi. Umeota ule msiba, umeingia, mmelia, mmeaga, mmeenda mpaka makaburini, tena uliamka ukiwa unalia. Rakasha karabasa kaya kanda. Na wakadani ya Yesu. Kwenye uwe ndoto. Na uwe msiba. Na uwe jeneza. Na uwe shimo. Na uwe ndoto mpaya. Asubuhi ya leo. Tunaivunja. Tunaiharibu kabisa. Tunaiangamiza kabisa. Uwe ndoto mpaya. Toka. Achia. Iambia achia maisha yangu. Achia mke, achia watoto, achia familia, achia baba, achia ukoo, achia kazi, achia mauzo, ewe ndoto mbaya, toka! Tunaivunja kwa damu ya Yesu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu, tunaiharibu kwa damu ya Yesu. Unapoota ndoto ujue, wachawi wako hapo hapo ulipo, waganga wako hapo hapo, washirikina wako hapo hapo. Ndio maana yule mama wa ile ndoto aliwaona wamechana tumbo kabisa, wakamchukua na mtoto. Asubuhi mimba iliharibika. Tunapeleka damu ya Yesu. Ikapambana na wachawi, ikapambana na waganga, ikapambana na washirikina, ikapambana na mapepo yaliyokuja na zile ndoto pamoja na watu wabaya. Pehada na watu wake wanatafuta roho yako. Wachawi na watu wao, washirikina na watu wao wanatafuta roho yako. Roho ya baba yako, roho ya mama yako, roho ya mke wako, roho ya mume wako. Asubuhi ya leo hiyo roho hawataiondoa, hawataichukua, hawataikamata kwa damu ya Yesu Kristo.
unalale, ile ndoto ya Yusufu ilikuwa na eleme ndani yake, tunayashambulia, tunayashambulia huo moto wa Bwana unayateketeza na mandoto yao mabaya na matukio yao walichokufanyia, walichokuletea, walichokutendea, makaburi yao, misiba yao, teketea, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Anza kutoka ndani ya hiyo ndoto. Sema natoka ndani ya hiyo ndoto sasa hivi kwa damu ya Yesu. Aya, toka, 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 toka ndani ya hiyo ndoto. Toa na vitu vyako, toa biashara yako, toa uchumi wako, toa roho yako, toa mwili wako, toa viungo vya mwili, toa tumbo la uzazi, toa hayo macho kwenye hiyo ndoto mbaya ya mauti na uharibifu wa uganga wa uchawi wa ushirikina kuvu za giza. Tunawatoa kwenye hiyo ndoto ya ile jeneza ya ile msiba ya ile kaburi, tunawatoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, ile ndoto mbaya geuka, kampata wewe sasa hivi, kamshughulikia wewe, kamwangamiza wewe, katumie kwake. Haya, geuza, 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 geuza. Geuza, geuza. Uende ulikotoka, uende kwa Herode, uende kwa watu wabaya, uende kwa wachawi, uende kwa waganga, uende kwa washirikina, uambie ikawashughulikia wao, ikawaangamiza wao, ikatumie kwao, ikawapata wao, katika jina la Yesu. Rimanda raba shaka shakari anduri bakaya shakari andara bako anduri bashaika ndura rapokori ya masaka Ndarabasaka, shakari ndiri masira, Ndarabasaka, machiria, Daniels, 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 kila mahali palipo haribika, machiria Daniels, ikatengeneze, ikafufue kwa upya, ikakupiganie, ukainuke tena, katika damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na heshima tunampa Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi ya shangwe. Piga tena, piga tena, piga tena, piga tena. Amen. Naomba tukae.